No, don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. Mm-mm. You have to listen to my story. You have to listen to my story, whatever I'm telling you. No, even people are seeing us there. Even people are seeing us. I did wrong, okay? And that you have to understand that I have to explain myself. So. No, what? No. You have to understand that I have to do this and that we have two kids. Two kids. So you're forcing me to do that? No, I'm not forcing you. I want you to listen to me. I understand your anger. It's fine. I did wrong. I hurt you. But you have to understand, it wasn't something that I planned. It wasn't something that I wanted to do. I didn't want to hurt you. But okay? Why did you decide to do that? No, it means baby, you didn't meet for the first time. Chukua tu imaki yako. Mimi niende. What have you decided? Are you sijali ni personal? Hii ni personal. So no problem. Hii ni personal. Anga nao ni kama siko. As from today you are going to pick your things. Uende kwa hiyo rei wako ama kwa hiyo bili wako. Kwa rei hata simjui. Ukianza kusema niende kwa rei na kutoa nyumbani saa hii, tunaenda kunywa chai huko. At least ni kufurahishe. Wewe unani cheat na wao wengine. Pesa unaniitisha kila siku. Ziza nini? Sikuwa. Na usinisonge karibu nita kugonga. Ngoje ni kidogo tu. Well. It's big man and it's big things of course. Buy yourself airtime directly through Lipa na Mpesa. All you have to do guys, fika hapo kwa pay bill number, andika 900777 na kwa account number, andika namba ya mpoa wako, msupa wako, ama anyone you want to buy airtime directly. And then the best part of it guys, it cut across all network. Na hata kama una kakiru, unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi masando machachi. It's a fine afternoon. Hoping you're doing fine, and I'm with my brother from another mother. After whatever happened, none of us could believe, including himself, but here we are. Yote tisa kumi, we say every man must learn to face their problems because there are different type of problems and they have happened. I want to know how is it carrying on, what has been happening, and why now? Asante sana bro for coming through. Okay, thank and, you. And sijui tu nianze, umefukuza bibi ameenda wapi? No, when I talk something, I mean it. Mm-hmm. Because I'm a no-nonsense man. Mm-hmm. So mimi jana nilimfukuza. Mm-hmm. Na sikuwa nataka kujua alilala wapi. Mm-hmm. It's not my concern. What about your kids? My kids wako kwa nyumba. Mm-hmm. Hata saa hizi nimewaacha because I called my cousin. Mm-hmm. He was to travel to home. So nimemcall ako town. Mm-hmm. Anakuja kupick my kids. Mm. Aende nao. Yeah, so they are safe. Nimewacha tu wanawatch. Mm. Yeah. What happened, Ama? What has been happened? You know, bro, you are a man. Mm-hmm. You are a man. Mm-hmm. And once you have a wife, mm. Kuna vitu gine, you provide as a man. Mm. Huyu mwanamke wangu nimemprovide since I married her. Mm-hmm. Mm. In real sense, jui, ama hakuna kitu yote amewahi kosa kwa hiyo nyumba. Umekaa for how long ndio mfiki place? Since corona yanze, that's 2019 ikielekea. But you know I married her. She had my ball, my ball. Like she was pregnant. Mm-hmm. Na mimi ndio nilimpea hiyo ball. So I already married her kiwa na one kid. But tumekaa like now it's 4 years. So these 4 years I've been providing everything in that house. So ni hii boli leta Mariama? No, we tulikuwa tumeplan before. Hmm. Tulikuwa tumeplan before, but all of a sudden, tukapata pia boli kwa hapo katikati. So it's not that boli jelifanya ni mwa. Mm-hmm. Tulipendana kitambo and we discussed that, mambo na marriage. But before ni mwa ndio akapata boli. Yeah. So, mm-hmm. Yeah, it's hurting kitu nilisikia jana. And I think hiyo kitu iniliniuma sana. Because even in the house, you know, I have a kid.
mwenye saizi ako 3 years old. So I even tried to join the dots in that house. Nikipeleleza akili ya huyo mtoto venye iko, mtoto ananiambia it's not the first time. No, mtoto hawezi kudanganya. Bro, it's not the first time. Mom amekuwa akitoka toka, ukitoka hivi anatoka, ukitoka hivi anatoka, anakuja akiwa mlevi. Hadi mtoto anajua ni mlevi. Mtoto anajua ni mlevi juu mtoto ananiambia kuna siku hadi alikuja kama ananuka pombe. You know, mtoto hawezi kudanganya, bro. Ana ni mtoto wa 3 years. So niambie, kama mtoto ndiye ameanza kuona hizo signs na nimepema hivyo. I even went ahead, nikasorora bedroom, wardrobe, those kind of clothes zenye ziko huko, bro. You know, mimi nikituma pesa, sinanga hiyo concern, unaenda kununua nguo gani ama nini, nini, it's your decision to buy a decent cloth. But ukiangalia wardrobe, ni zile nguo zinafika wapi? Mini. Hiyo kitu pia ili drag down, yani nikaona tu, I was wasting time here. Were you comfortable with that? Okay, dress is or mini skirts? Me, I was not just comfortable with that. So you always she just here, changed so? One because, you know, these things, I've been seeing them. But as you know, as a man, kuna vitu zingine peti peti ukiona hata mwanamke anafanya, you don't concern, you acha tu afanye, atachoka nazo, you don't follow up. Because if you follow up, you end up hurting yourself. So kuna vitu zingine nilikuwa naona akifanya, but like those dressings, mara makeups, mtu anaweza fanya makeup mara hata mara sijui mara ngapi kwa siku ukiwa tu naye. You know, as a man, wewe ukioga leo hata unaweza vukisha siku bila kuoga, but yeye anafanya makeup kila time. Hizo vitu nilikuwa naona, lakini sikuwahi uliza. What job was she doing? Huyu anafanya kwa kampuni fulani. Wana deal na hizi kutengeneza mambo na nywele nini vitu kama hizi. Hizi piece, wanaita piece. Wana deal kutengeneza vitu kama piece ama hizo mahea nini. Hizo mahea. So hiyo ndio kampuni anafanyia. Alafu pesa yake, was she using it in the house ama pesa yake pia yeye alitumia ama pesa yake alikuwa anafanyia nini? Mambo na pesa hapo hata siwezi kudanganya, bro. Hata sijaijua salari yake analipwa pesa ngapi. Pesa yake hata sijaimuuliza hata siku ngapi. Mmoja. Juu hata kama ni kwao ni mimi natuma pesa. In case of anything mimi nafanya kwa hiyo nyumba, kila kitu mimi nafanya kwa hiyo nyumba. Unasikia? Watoto wangu mimi ndio nimeplan venye wanasoma nini nini. Hata saa hizi nimeanza kusave na Britam insurance. I don't know if you know it. Yeah, yeah, insurance. Yeah. Nime save juu ya mtoto wangu wa kuenda shule. Me, I'm a focused guy. And I mean what I'm doing. Is it wrong if I say maybe you are too focused and you assume red flags? No. I was not that too much focused. Because I was considering those two parts. Watoto wangu, maisha yao, bibi yangu. Because it's a family. It's a family. Uwezi consider place moja peke yake. You get it, huh? Get yeah, it. It's a family. So, kila kitu, everything that ilikuwa inatakana kwa hiyo nyumba, I'm the one who was providing. Sikuwaitisha pesa. Sikuwaitisha usaidizi kutoka kwake. Hata yeye mwenyewe akiwa mgonjwa, I'm taking at the hospital with my own money. Are you getting it? With my own money. So, I don't know. What happened to these ladies? Are you considering maybe you people talk and get back together? I for don't. The sake of the kids? Because I'm okay. Very sure she will ask, they will ask a lot of questions. I'm okay. I cannot reconcile with that lady. If, if she's only the fish in the pond, let me just die with the hunger. Kama ni yeye tu mwanamke naweza kuwa na yeye naishi na yeye. Wacha tu nikae single, acha nikae hivyo na watoto wangu ni wale. At least anaweza nisaidia juu hata pesa nilikuwa namtumia. I can even send 1,000 to my mom. She will appreciate. Lakini yeye nikimtumia pesa,
she will still complain, hii pesa ni kidogo. But hizo ndio natumia sijui kwenda hizo pash zake, sijui kina bili, sijui ni Ray, whatever we saw yesterday. Hata sitaki kuzikumbuka. Hizo ndio anaenda kuchukua pesa, lakini mom nikimtumia pesa ata appreciate. So it's better nitumie pesa zangu kwa familia kama mom nini, lakini sio kwa huyo mwanamke tena. Umtaki completely even if both parents sit down. I don't. I said initially that when I say something I mean it, and I mean it. I can't. Because I had a friend of mine who wanted sijui kana zaitiwa rafiki hapa. He also passed the same thing. And I wanted us to have a talk, maybe we share 1, 2, 3 to skize, because saa zingine wanasema even the harshest person have ears to skie what is the best direction to take, because I'm very sure these kids will question you. You are not in a position to give them answers, say. Are you sure you can answer wakiuliza mami? Wakiuliza, yes. But I'm busy somewhere, so okay. I don't know. She was the one. She told me she wants to come and confess. Aonge na wewe. Sasa mimi nilikuwa nakuaje tafadhali tu umsikize. No. Yani it means ulikuwa unaniseti. Ah, sikukuseti. Bro, ni ulikuwa unaniseti. Reason I've decided I told you kama ni huyu stuck hiyo story. Ulikuwa unaniseti. And it means hata jana ulikuwa don't touch me. Don't touch me. Excuse me. Bro. Unaona bro? At the end of the day. Don't touch me. If still mlikuwa mnaongea, it means hata wewe pia uko kwa hiyo conversation. Siko conversation. Usinikaribie. I told you that. So you have two kids. Hatuwezi asiye. Two kids cannot. No. Don't touch me. Mbona usikushike? Hata wakuwe 10 ama wakuwe ngapi, don't touch me. Bro. Msikize tu hata kitatataka. Bro, don't wacha kunishika. Don't wacha kuniguza. Una jana ugopa nikiwa hapa. Nduguza kina Billy na Ray. Usijali. No. Bro. Ongea na yeye. Kama I'm busy. Ongea tu kwa. Bro, msikize. Is it a setup or what? Sante. Wewe ongea tu. Na usiniguze. Kache ni tuongee. Nini uko kufanya? No. Nini? I told you yesterday. Na usiniguze. Stay hata unini. Sit there. Why you being harsh? No. What did you do yesterday? I know what happened yesterday, but why you being it harsh? Means it means... No, why you being harsh? Huh? Why you being harsh? No. Why you not listening to my story? Hata usinikaribia. Mbona sikukaribia? Mchana. Mbona usikize story yangu. Yani, I'm providing everything in the house. I know. And you're still so chanting with Akina Billy. I don't know Ray, I don't know Nyango, I don't know what. Don't touch me. Apana. And I said that. Sikiza. Usiniguze. Wacha mbizo mkono siyeke kwa hivu. Mbona sikusikize. Mbona utaki kunisikiza. Hizi mambo hizi. No, you're supposed to react no, to this no, kama no, umenisikiza. No. Sitaezi kukisikiza hata kidogo. Kwa nini? What do you lack in that house? Kwa nini unisikizi? What do you lack in that house? Yodo swali yangu. Mbona usinisikize. Mbona nikusikize. Nisikize shetani. Whatever you are doing, do you think you are normal? Shetani. Uko na watoto kwa nyumba, unafanya, unakuja kwa nyumba kiwa umelewa. Will I entertain that? So listen to my story. Listen to my which story? Which kind of a story? Listen to which my kind story. Of a story yenye sikusikiza jana? You didn't even let me explain. What? Would you want left? To explain what? See what happened? The intercation that happened yesterday. What? The what do you want that to explain? You saw yesterday. What do you want to explain to me? Listen. Tukiwa na hii relationship. Umesikia nikikwambia naenda bash. Me, I don't know hata vinyu ulianza kuenda basha ama nini. Listen to my part. I've already nime-receive anger yako. Obvious. I know how you are feeling. Don't touch me. Apana. Don't touch me. I know how you are feeling. Uwezi niambia ukienda bash because you know it's wrong. No, listen to my story. That's the point. Nimesha skiza your heart. Nimeku heart. Listen to my story. Babe. Don't call me babe. Apana. Call Billy or Ray. Or a mosh, or I don't know, whatever, people, those things, those guys. I don't know if it's a thing or a guy. Call them. Will you listen to my story? Call those people, babe, will but not me. Will you listen to my story first? Those are kind of shits, nonsense. Okay, sawa. It means... Okay, ni sawa. It means, hata nikitoka, nikienda kazi, wo, unatoka, unaenda bash. With my money. Nisikize, ni sawa. With my money. Yes, okay, sawa. Wakati unaendanga huko watoto unachanga wapi? Ni sawa.
but utasikiza story yangu ndo tufike hapo kwa watu. Jibu kwanza, I'm late penye naenda. I'm late penye naenda. I can't listen to nonsense. Watoto tunachanga wapi kenda ukienda? So will you let me explain ni kuambia kile. Nilijua unakuja hapa. Nilijua unakuja hapa ama ulishaongea na watu wako hapa unilete hapa. Nimewaita ndo tuongee. Unaongea na watu wako, unaongea na watu wako unilete hapa. We are grown ups. We have two kids. Ndio saizi ndio unajua wewe ndio grown up. Saizi unajua wewe ni grown up, you have two kids. Yeye wakati ulikuwa unaenda bash huko unajua? Huh? Wakati ulikuwa unaenda bash huko unajua wewe ni grown up uko na two kids? Huh? And answer my question first. Mm. Wakati ulikuwa unaenda bash watoto uliacha na nani? Na mom. Mom yupi? Mom, my mom. Uliacha na your mom, with your mom here? Mimi si mjinga. Mimi si mjinga na mimi si mtoto. Watu si watoto. Unaona ndo maana yes wewe si mtoto wewe si mjinga. Watu si watu si wajinga. Yangu, then you maybe try to understand my part of the story. But you being this harsh is not even adding anything. Wait. I even went ahead and talked to my son. Ananiambia once daddy wants umetoka hapa mom pia anaenda. No. And he can't lie. I made my stand yesterday. I don't want to see you. I don't want anything from you. Leave me alone with my kids. I will raise them. Nitawapeleka kwa mom. Wakae now. I even called my cousin, John. And you know him. He's coming to pick the kids. Waende now. Are you together? Mimi sitaki story yote na mtu. Na siwezi kusikiza. Siwezi kusikiza. So how will we raise the kids kama utaki kunisikiza? And that's why squeeze umeanza hata kuvaa nguo fupi fupi. Dresses fupi fupi. I've been wearing this since we met. Ndio usaudius nayo wanaume hapa. Ofa kusema hivyo, nimekuwa nikivaa hivi since we met. Nimeenda kwa wardrobe nikapata funny clothes. Unaenda ukiwatingizia. Nimekuwa nikivaa since we met. Hakuna kitu nimechange na mavazi. Makeup unafanya 10 times. Me, if that's what you can do. So I don't know. No, don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. You have to listen to my story. You have to listen to my story, whatever I'm telling you. No, even people are seeing us there. Even people are seeing us. I did wrong, okay? And that you have to understand that I have to explain myself. So, No. What? No. You have to understand that I have to do this and that we have two kids. So you're forcing me to do that? No, I'm not forcing you. I want you to listen to me. I understand your anger. It's fine. I did wrong. I hurt you. But you have to understand. It wasn't something that I planned. It wasn't something that I wanted to do. I didn't want to hurt you. But why did you decide to do that? No, it means baby, you didn't meet for the first time. I've never gone to a bash. You even know that. I tell you everything that happens during the day, during the night, even when away. We do video calls. We talk about everything. That was just a one-time thing. Okay? So please stop being harsh and listen to me. Okay? It won't happen again. So, we have two kids. Yes, we have two kids. And we have to raise them. Ukiniacha, if you send me away, nani atawa raise? Nani atawa raise? You know, sometimes there are some things that when you want to do, you have to consult your mind first. I'm sorry. Okay? It's not something that I planned. I didn't mean to hurt you. Okay? So? Huh? It's okay, but... I love you and... Thank you. I didn't marry you for the sake. Now, can we talk in a mature manner, in a peaceful manner, without being harsh to each other? Can we talk? Okay. Call that guy. Where's that guy? Bro. Chukua tu mic yako. Mi niende. What have you decided? Hiyo sijali, ni personal. Hiyo ni personal. Yeah, so, no problem. Hiyo ni personal. Ni endeni tu mimi sina shida. If it's well with you guys, all the best. Hiyo tu ndo naweza sema. Mimi sifai kupinga watu hapa. Acha zingine tu solve mbele. Sasa. Thanks for your time. Sasa. Okay.